Hii ni kitabu. Kitu wa kwanza unajua hivyo. Kinaitwaje? Kinaitwaje? Hii ni kitabu inaitwa Biblia. Nitolee ndani hii kitabu inaitwa Biblia, nitolee hiyo andiko shika. Kwa mfano, hii kitabu inaitwaje hii? Ni ile Qur'an. Qur'an 17:105 Qur'an. Hebu sikia ndani yake inasemaje. Na kwa ajili ya kuleta haki ulimwenguni ndio tumeteremsha Qur'ani. Unasikia? Inasema kwa ajili ya kuleta haki ulimwenguni ndio tumeteremsha Qur'ani, na imetaja Qur'ani ndani ya Qur'ani. Sasa swali yangu, wewe umeniambia hii kitabu ni Biblia. Ili nidhibitishe ni Biblia, hii kava ikikuja itolewe na mtu, nikuje ngoja kidogo. Hii ni Biblia. Hii nimekuambia ni kitabu. Oh, sio Biblia. Hii ni kitabu kilitoka andikwa. Na nani? Mwenye aliandika? Unajua walikuwa manabii. Wapi amesema manabii ndio wameandika? Sasa nikikuuliza hii Qur'ani mwenye aliandika utaniambia? Kwa 80:11 Qur'ani. Hapa hamna mambo ya kuzungushana. Tulia hapa, tulia hapa. Hamna mambo ya kuzungushana hapa. 80:11 Qur'ani. Hapa tunaelimishana. Manake lazima ijulikane. 80:11. Sasa nimeuliza swali. Umeuliza. Si hivyo? Hakika Qur'ani hii ni nasaha, mawaidha. Basi kila apindaye atawaidhika. Asiyetaka basi mwachilie mbali. Mawaidha haya. Mawaidha haya ambayo ni hii Qur'ani umeuliza? Yanatoka. Yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika. Waandishi wa Mwenyezi Mungu. Unasikia? Hii Qur'ani inatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizomo mikononi mwa malaika, waandishi wa Mwenyezi Mungu. Sasa hao malaika wakiandika wanaongozwa na malaika mkuu anaitwa malaika Jibril. Sasa hii imetufikiaje sisi? Kwa sababu je, iliteremka ikiwa kitabu ikaangushwa pa ikaanguka chini, ama ilifikaje kwetu? Qur'ani 2:97. Sikiza sasa, ilikujaje kwetu? Sema anayemfanyia ushinde Jibril. Huyo ni malaika Jibril ama Gabriel mnamuita. Kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad. Kwanza huyu malaika Jibril ndio amemletea utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asiwapelekee Mayahudi. Ni bure, hana kosa Jibrili. Hakika yeye, Jibril ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako. Unasikia? So Jibril wao ndio waandishi wa Qur'ani. Walipomaliza wameiteremsha hiyo Qur'ani katika moyo wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Tena by permission of Allah wanaileta kwa kifua, na ndio naona Muislamu yoyote anahifadhi kwa kifua. Kwa sababu gani? Imeletwa na malaika. Wakaleta kwa kifua. Mtume akawa anasomea maswahaba wake, wale disciples wake. Wakati walikuja watu wanakufa na nini, ikaonekana itakuja ipotee, ikawa inatolewa, watu wanahifadhishwa, inaandikwa kwa ubao, inaandikwa vizuri, inahifadhiwa kwa ngozi. Ikaja tulipofika teknolojia ya makaratasi, ikatransferiwa, ikaja kwa nini. Lakini the original ni malaika waandishi, na ndio wamelete kwa kifua cha bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio unaona dunia nzima Qur'ani iko na chapter 114, hakuna ya kuzidi hapo. Lakini Biblia hii tuko nayo iko na vitabu 66, niko na ya Roman Catholic iko na vitabu 73. But nimekuambia kuna ingine na ndio kaniambia ni kitabu sio Biblia. Kwanza kuna kitu umetudanganya, ukatuambia hii imeandikwa na watu ambao waliongozwa na walikuwa ni manabii. Hiyo kwanza ni uongo. Aliandika wa kwanza anajitaja moja kitabu cha Luka. Moja Luka. Chemke mapema. Unachemka. Inasema hivi. Kwa sababu huyu ametuambia walioandika ni manabii. Moja Luka. Kwa kuwa watu wengi wametia mkono kuitunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu. Asante. Kama vile walivyotuhadithia hadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno. Tokea mwanzo nimeona vyema mimi nami kwa kuwa nimejitafutia nikajitafutia usahihi wa mambo yote haya yote tangu mwanzo kukuandikia kwa taratibu. Theofilo mtukufu. Asante. Moja kitabu cha Luka anasema kuna watu waliotuhadithia hii habari kuanzia mwanzo.
Yeye na yeye anasema mimi na mimi kwa sababu nimefanya my own research. Nimeona ni vizuri ni kuandikie Theofilo mtukufu. Nani so Ruka huyu. Sasa huyu Ruka, je, alikuwa ni nabii ama alikuwa ni nani? Wacha tuangalie huyu Ruka ni nani. Moja moja Ruka. Hiyo nini? Wakatoreki wanatuambia Ruka ni nani tujue nini yake? Ni Mkikuyu ama ni Mjaluo ama ni Mkisi? Yeye ni nani? Moja moja kitabu cha Ruka. Nataka kuangalia Ruka ni nani, ametoka nchi gani, ni nani? Mtungaji ya hali ya Injili na yaliomo. Na yaliomo inasema hivi. Kadri ya mapokeo ya zamani sana, Injili ya tatu imeandikwa na Luka. Kumbe Injili ya tatu mwandishi ametajwa ni Luka. Huyu Luka ni nani? Teremka tumsikie. Aliyezaliwa Antiokia. Kumbe hakuzaliwa Israeli, alizaliwa Antiokia. Antiokia ni Syria. Akawa daktari. Kwanza alikuwa ni daktari, he was a doctor. Alikuwa mpagani, si Yahudi. Kumbe huyu mwandishi wa kitabu cha Luka tunaambiwa yeye amezaliwa Antiokia. Pili, alikuwa na sifa ya daktari, maanake daktari wa kienyeji. Siku hizo hakukuwa hii mambo ya sindano, ilikuwa ni madaktari wa kienyeji. Nikisema kienyeji usione ati ni yule daktari wa uchawi ama nini. Kienyeji ni wale daktari wa mitishamba ambao ni nzuri sana mitishamba. Huyu Luka alikuwa ni daktari wa mitishamba. Lakini huyu Luka tunaambiwa ndio mwandishi wa Injili ya tatu, alikuwa ni mpagani. Apaganism ni mtu hana dini yoyote. Sasa yeye ndio amekuandikia kitabu ili wewe upate uzima, lakini yeye ni pagan. Inaingia akili kweli? Si mimi nimepata uzima kwa kutokana na pagan. Na mpagani. Ambaye huyu mpagani hana roho, yeye anasema I do his own research. Kama mimi nikuje nifanye research yangu. Research yangu haiwezi kuwa authentic, lazima itakuwa na makosa. Research ya mtu yoyote haiwezi kuwa authentic, lazima itakuwa na makosa kwa sababu yule ni mtu individual. Maneno ya Mungu ikiteremka hiyo ndio haina makosa.